Basi mtazamaji, tukiendelea na tuingie kwenye masuala ya afya, ni kwamba kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini kimepungua hadi asilimia 7.4. Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi wa kidini katika kaunti ya Nakuru wakitoa wito kwa serikali za kaunti kuhusisha kanisa katika kutoa uhamasisho, hasa kuhusu chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Askofu wa kanisa la Metro Church International Daktari Mike Brown anataka serikali za kaunti kushirikiana na kanisa katika kuhamasisha umma kuhusu chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 inayoendelea kutolewa kote nchini. Brown amesema habari za kupotosha kuhusu chanjo hiyo zinachangia hali ya watu kusita hasa kupokea chanjo hiyo katika maeneo ya kaunti. Ninaomba serikali ihakikishie watu usalama wa hiyo vaccine. Watu wasiende tu kudungwa na wasiwasi, ili wale wamechagua kudungwa wasiwe na uoga, na wale hataamua pia wasiekwe kushurutishwa. Maana hata kama dawa ni nzuri na unaposhurutishwa haifanyi kazi. Aidha, ametoa wito kwa taasisi za elimu kuwa katika tahadhari kuu na kuzingatia kanuni za afya zilizowekwa wanafunzi wanaporejea shuleni wiki hii. Let us invest in schools. Tuweke msaada mzito kwa shule ili wanafunzi wakienda shuleni wanaporudi nyumbani wasiwe na maradhi ambayo wanaweza kwenda kuambukizana kule nyumbani. Mito hiyo imejiri huku nchi ikinakili visa 316 vipya vya maambukizi ya virusi vya corona kutokana na sampuli 4251 zilizopimwa katika muda wa saa 24. Kiwango cha maambukizi kimepungua leo kwa 5% na kufikia 7.4%. Visa hivyo vimefikisha 163,554 jumla ya watu walioambukizwa virusi hivyo hapa nchini. Watu 12 zaidi wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19, ambapo mmoja alifariki katika muda wa saa 24 zilizopita, huku waliosalia wakiripotiwa na vituo vya afya wakiwa wamechelewa. Jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa huo imefikia 2,895. Kwa sasa jumla ya wagonjwa 1,099 wamelazwa hospitalini, ambapo 133 wamo katika vitengo vya wagonjwa mahututi. Wengine 6,290 wanashughulikiwa nyumbani.